Wewe ni mwema na ni mtakatifu, maana jina lako ndio jina kuu likitoa majina yote. Katika jina lako Baba tumepata kimbilio, Baba wa rehema, maana wewe ni Mungu katika mimi, Baba katika mababa, mfalme katika wafalme, nawe ni Mungu mweza wa yote. Umekuwa mwema kwetu katika kujifunza kwetu neno lako leo tena, Baba wa rehema. Neema yako isiku kutamalaki katika eneo hili. Roho Mtakatifu akitufundisha kuhusu neno lako Bwana. Neno lako likipata kukaa ndani yetu kwa wingi. Neno lako likipata kututamia Baba. Neno lako likipata kutukumba tena upya. Neno lako likipata kututoa utumwani. Nami nakushukuru Bwana, maana wewe unastahili kushukuriwa. Na katika jina la wewe uliyetukuka kuliko wote, na mtu mmoja aseme haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Basi jana tumemaliza kitabu cha 61 ambayo ilikuwa ni waraka wa pili wa Petro. Leo tunaenda kwenye kitabu cha 62, na mpaka leo tutakuwa tumebakisha vitabu vinne kati ya kitabu cha 66. Kitabu cha 62 ilikuwa mwanzoni iliandikwa kama waraka, na waraka huo uliandikwa na moja kati ya wale wanafunzi wa Yesu ama kanisa. Huyu mwanafunzi alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa ni moja kati ya wale wanafunzi wa kwanza wa Yesu. Na huyu mwanafunzi awali alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tunapata kuona ya kuwa Yohana Mbatizaji akiwa na wanafunzi wake wawili, akawaambia, tazameni mwana kondoo wa Mungu auondoae ama uchukuae dhambi za ulimwengu. Akawa na wanafunzi wawili, mmoja alikuwa ni Andrea ndugu yake Simeon. Mwingine alikuwa ni Yohana aliyekuwa ndugu yake Yakobo. Na wawili hao, Yohana na Yakobo ndugu yake, walikuwa ni wana wa Zebedai. Yesu akawapa jina la Bwenege, ama wana wa ngurumo. Sasa huyu mwanafunzi alikuwa anapendwa sana na Bwana Yesu. Ni yeye ndiyo alionekana siku ya mlo wa mwisho akiwa ameegemea kifuani mwa Bwana Yesu, na ikawa anaitwa mwanafunzi aliyeegemea kwenye kifua cha Bwana Yesu, na mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu. Nakumbuka huyu mwanafunzi alikuwa katika wale wanafunzi watatu ambayo walikuwa wazuri kiroho, na Yesu alikuwa anawachukua hata katika mambo yaliyokuwa nyeti. Na huyu mwanafunzi Yesu aliwahi kumwambia Petro ya kuwa hata kufa mpaka amemwona Kristo. Yesu alisema haya kuhusu Yohana kuja kumuona Yesu kule kwenye kisiwa cha Patmo. Yesu alipomtokea, na Yohana huyu mwana wa ngurumo aliishi miaka mingi, hatimaye mitume wote walifariki, ni yeye tu aliyebaki. Cha kushangaza, Yohana akuandika vitabu vyake vile
wakati ambao wanafunzi wenzake bado walikuwepo. Yohana alikuja kuandika vitabu hivyo mwaka wa 95 baada ya Kristo. Na watu wa Mungu, Petro alikufa mwaka wa 68. Paulo akafa mwaka wa 66. Hebu pata picha ya kuwa karibu zaidi ya miaka 25, Yohana akiwa ni mzee. Na baada ya kutoka kwenye kifungo, alifungwa kule kwenye kisima cha Patmo, alifungwa kule, akatengwa, akafungwa kule. Baada ya kifungo hicho, basi Patmo ilikuwa iko karibu na Efeso, kisiwa hicho. Na baada ya kufunguliwa, Yohana aliamua kwenda kukaa Efeso katika umri wake wa uzee. Ndio maana hajataja jina lake kama kawaida yake. Hata kitabu cha Yohana, kitabu cha nne cha Injili, mwandishi wake hakutaja jina. Na vitabu hivi pia, nyaraka wa kwanza, wa pili na wa tatu wa Yohana, akutaja jina. Ingawa waraka wa pili na wa tatu akataja ya kuwa mzee. Of course, kipindi hicho jamaa alikuwa amezeeka. Kwa nini aliandika waraka wa kwanza? Aliandika waraka wa kwanza kwa sababu, kama unavyojua, Asia ndogo na hata katika mji wa Efeso na miji mingine palikuwepo mafundisho ya potofu, mafundisho yasiyokuwa sahihi. Palikuwepo na watu wanayempinga Kristo sana, wakiongozwa na unostiki ama wanostiki. Ndiyo maana watu wakamuomba ya kuwa, wewe umekuwa ni mzee, lakini ulikuwa ni shahidi, moja kati ya mashahidi katika mambo yaliyotokea kipindi cha Bwana Yesu. Akamwambia, ebu utuandikie yale unayajua, maana wewe uliyaona kwa macho. Ndipo akaandika kitabu cha Yohana, akaandika waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu, akaja akaandika na kitabu cha Ufunuo. Lakini kinachofanyika ni aliandika kuonyesha ya kuwa Yesu ni Kristo na ni mwana wa nani? Bila shaka nilisema ya kuwa kitabu cha Yohana ni rangi gani? Ambayo nembo yake nilisema ni nini? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni njiwa. Ilikuwa ni tai. Na tai maana yake mwana wa nani? Mungu. Ina maana tai ni mfalme wa angani. Ina maana hii ni rangi ya mbingu. Ina maana Yesu ni mwana wa Mungu aliyetoka wapi? Aliyeshuka akitoka mbinguni. So aliandika kutaka kuwadhihirishia watu wa kuwa Yesu alikuwa ni Masihi, naye alikuwa ni mwana wa Mungu aliyetoka juu. Yesu mwenyewe akadhibitisha kwa kitabu cha Yohana ile sura ya tatu ya kuwa hakuna aliyeenda mbinguni bali aliyefanya nini? Aliyeshuka kutoka kule. So Yesu mwenyewe alidhihirisha kuwa alishuka kutoka juu, na yeye tu ndiyo aliyetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hicho kina sura tano, na alikuandikiwa kanisa moja. Waraka huo wa kwanza wa Yohana uliandikiwa, kama unavyojua, katika eneo la Efeso palikuwa na makanisa mengi. Ndio maana hata ule waraka wa Efeso uliandikwa kwa ajili ya makanisa yote yaliyokuwepo Efeso. So akuelekeza sehemu moja bali kwa makanisa yote. Ingawa waraka wa pili aliandika kwa mwanamke ambaye aliishi maisha matakatifu, lakini ile aliandika kwa ajili ya kanisa ambaye alikuwa na sali Gayo. Lakini waraka wa tatu aliandika kwa ajili ya Gayo. Gayo tulimwona akifanya kazi vizuri sana na Paulo. So watu wa Mungu, iliandikwa katika mwaka wa 95, na
katika uzee wake Yohana. Somo kuu ikiwa ni kuelezea kuhusu habari za Yesu. Na mara nyingi kuna mafungu mengi sana ambayo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana yanafanana na maeneo mengi kwenye kitabu cha Yohana. So hii waraka wa kwanza ni kana kwamba ni maelekezo ya ndani ya kitabu cha Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye sura ya kwanza katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, tuone Yohana anatuambia nini, maana sisi ni wana wa kanisa la Bwana. Aliandika kwa ajili ya makanisa mengi. Hebu tuende tuone Yohana, huyu mwanafunzi aliyeonekana ameegemea kwenye kifua cha Bwana katika ule mlo wa mwisho. Na bila shaka vitabu hivyo lazima tuzitazame kwa jicho la tofauti, kwa sababu wao ni watu waliokaa na Yesu. Sio tu siku moja, walikaa na Yesu miaka mitatu na nusu, walienda maeneo mengi kabisa na Yesu. Hata katika matendo yale makuu ambao Yesu alifanya maeneo ambao hata wanafunzi wengine hawakuwepo, bila shaka wao walikuwepo. Yeye alikuwa ni msaidizi wa Petro. Ina maana wawili hao ndio aliyekuwa ni viongozi wa kanisa la kwanza ambayo ilijengwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Nasema kwa jina la Yesu. Ehe. Lile lilokuwapo tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilotazama na mikono yetu kalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona tena tunashuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukidhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi, ili nanyi pia. Hilo waliliona na kulisikia na kulihubiri kwetu. Amesema wao walikuwa ni mashahidi ya mambo hayo. Waliyaona, waliyasikia, walipapasa. Ina maana bila shaka kama kuna mtu aliyekuwa karibu sana na Yesu, alikuwa ni Yohana huyo, pamoja na ndugu yake Yakobo na Petro mwana wa Yohana. Wote hawa walikuwa ni kama waliyechaguliwa tena kutoka kwenye wale tanasara 12. Walitengeneza kundi lingine dogo, ambayo watu ambao Kristo aliwaamini na aliweza kwenda nao hata maeneo ambayo hao wengine hawakwenda. Kisa cha Yesu kwenda kumfufua binti wa Jairo, wanafunzi wengine walibaki uko nje chini, naye watatu hao akapanda nao gorofani na akamfufua binti Jairo, na akawaambia kuwa haya mliyaona hapa msifanye nini, msiwaambie watu wengine. Na hata Yesu alipopanda kwenda kuomba mlimani, alichukua wale watatu, wale tisa walibaki walibaki kule chini, na usiku ule wakashindwa kumtoa pepo yule kijana aliyepelekwa na baba yake. Lakini Yesu akawakemea kuwa, enyi kizazi kisha nini kisichoamini, nitavumilia na kuchukuliana nanyi hadi lini? Mleteni kwangu. Kisha Yesu akamponya. Lakini baadaye wakamuuliza, Bwana, mbona sisi tulipokukuruka mpaka tukashindwa? Akasema, mambo mengine hayawezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. Tena tunashuhudia na kuhubiri nini ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya tuyaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndio habari tuisikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Watu wa Mungu, ndio maana wakati wa kifo cha Yesu pale msalabani, uungu ulitoweka, ilibaki ile ubinadamu. Ndio maana ile nafsi ya binadamu ikasema ya kuwa, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Mbona umeniacha? Maana
Hakuna jinsi ambayo Mungu, nafsi ya Mungu ingebeba dhambi. Ilibidi ile nafsi ya mwanadamu ambayo ilitaka kufanya nini? Ilikombolewa, ifanye nini? Ibebe dhambi. Watu wa Mungu, hakuna jinsi ambayo nuru itachangamana na giza hata siku moja. Ndio maana kwa Bwana kuna nuru, hapana giza. Ndio maana hayo yote yanatuonyesha kuwa watu wa Mungu, wewe unapookoka, ishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuache kabisa kuchanganya maisha matakatifu na maisha ya dunia. Maana watu wa Mungu, hakika yake Mungu avumilii wenye dhambi. Hakuna kitu Mungu hataki kama dhambi. Dhambi itafanya Mungu kabisa, hata kama umetumika vizuri ukaendelea kutenda dhambi, Bwana hawezi akakufumbia macho, maana dhambi Mungu apatani nayo kabisa. Ehe. Mstari wa nane. Wa sita. Tukisema ya kwamba tunashirikiana naye, tena tukienenda gizani tunasema uongo wala tufanye iliyo kweli, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake atusafisha dhambi yote. Bila shaka hata kama umeokoka, umekaa kanisani, unasema kabisa kuwa wewe una ushirikiano mzuri na Kristo, unanena kwa lugha huku kitenda dhambi, watu wa Mungu unasema uongo. Ndio maana huwa anasema hivi, mimi miujiza haiwezi kunibeba. Haiwezekani wewe unafanya uzinzi alafu unafanya miujiza. Mtume ambayo aliegemea kwenye kifua cha Bwana anasema kabisa, haiwezekani tukatenda dhambi tukasema kuwa tuna ushirikiano na Bwana. Watu wa Mungu, nasema ya kuwa lazima kabisa tubadilike, lazima tuache mabaya, lazima kabisa tukae mbali na dhambi, maana vinginevyo tutakuwa tunajidanganya, watu wa Mungu. Amina, mtu wa Mungu. Amen. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba tukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Anaesa siwe. Amen. Bila shaka anasema ya kuwa tukisema atutendi dhambi, basi twajidanganya. Ndio maana watu wa Mungu, ni vizuri kukaa katika kitu kinachoitwa toba. Of course kuna dhambi zingine mtu anatenda pasipo kujua, na pia zinatuhukumu, lakini umesikia akiongea habari za toba. Ni vizuri mtu wa Mungu ukipata kukaa katika toba na kuomba msamaha. Yawezekana hujatenda dhambi, lakini wale wanayekuhusu wakatenda dhambi, na dhambi hiyo inaweza ikakuhukumu. Maana watu wa Mungu, kama dhambi ipo nyumbani kwako, wala ukemei dhambi, wala mabaya unyoshe kidole, wewe unachukuliana na dhambi, basi kinachofuata ni nini? Kinachofuata, watu wa Mungu, wewe unakuwa ni sehemu ya dhambi. Ndio maana watu wa Mungu, tukae katika toba, na sio toba tu, usirudie kutenda dhambi. Maana mtu ambaye ameshajua ukweli alafu anarudia, umeona hapo ni watoto wadogo. Kumbuka kwa mtu ambaye bado ni mchanga, yeye anaweza akajikwa na kuanguka na akainuka tena. Lakini sasa hakusema hivyo Mtume Yohana ili watu tuendelee kutenda mabaya na dhambi eti tutatubu. Hii ndio watu walivyoelewa vibaya, ya kuwa naweza nikatenda mabaya, lakini mtoto wa mtu nikitubu, Bwana nimesamewa. Unasamewa ukiwa ni mchanga. Ukiwa umeshakomaa, usifanye mchezo wa kutaka kumrudisha Yesu wako. Kumrudisha Yesu msalabani. Yesu arudi msalabani tena. Yesu anarudi kama bwana harusi. Baada ya kurudi kama bwana harusi, Yesu atarudi kama mfalme. Ndio maana watu wa Mungu, kazi ya msalaba ilikwisha. Ndio maana akapiga kelele akasema, imekwisha. Ehe. Twende tena. Sura ya pili. Watoto wangu wadogo, naandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Umesikia, watoto wadogo hawa wanaandikiwa wasitende dhambi. Hao ni wale ambao bado ni wachanga kiroho. Mtu anapozidi kukua kusikia neno la Mungu na kulitendea kazi, anazidi kuwa kiroho. Na unavyokuwa, sio kila wakati utakuwa ni mtoto mchanga.
unahitaji kuwa kiroho. Na kwa sasa hivi wewe sio mchanga tena. Hebu tuende. Na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki. Kama mtu akitenda dhambi lakini mtu yupi ametangulia kuwaita watoto wangu na waandikia msifanye nini? Msitende dhambi, lakini anawatia moyo kwa sababu ni watoto wadogo, anawaambia kwa na wakitenda dhambi basi wanaye mwombezi anayewaombea kutoka kwa Bwana. Lakini sio kila mtu anaye atende dhambi. Ni wale ambao ameanza nao, wale ambao bado ni wachanga kiroho. Mstari wa pili. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili tunajua kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala sishiki amri zake ni Mungu, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishika neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili tunajua kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye kuwa nakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Umeona? Yesu akasema kuwa yeye yuko ndani yetu na sisi tuko wapi? Ndani yake. Imeandikwaje? Imeandikwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya. Na sio yeye anayeishi tena, bali Kristo anafanya nini? Anaishi ndani yake. Ina maana sisi tuko ndani ya Kristo naye yupo ndani yetu. Kama Kristo yupo ndani yako, mtu wa Mungu, je, mabaya Kristo anaweza kachukuliana na mabaya? Kama wanafunzi wake ambao walishindwa kumtoa kijana pepo, akasema kizazi kisichokuwa na nini? Imani. Kisichokuwa na imani, nitachukuliana na kuvumilia na kuchukuliana na nyinyi hadi lini? Ehe. Mstari wa saba. Wapenzi, tuandikie amri mpya, ile amri ya zamani mliokuwa nao tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani neno lile mlilolisikia, tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu. Kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukie ndugu yake yumo gizani hata sasa. Umeona? Anayesema yumo nuruni alafu anachukia ndugu yumo gizani. Sasa wewe kama wale ambao wamekutesa, wamekwenda kinyume nawe, wamekuloga, wamekunyoshia kidole, kama wao unakuwa nao na nini? Unakuwa na bifu nao. Unakuwa na mabaya nao. Hata kama unasema mimi nipo nuruni, bila shaka wewe upo gizani. So hebu pata picha. Ina maana wote ambao wanafanya omba kinyume na watu wengine, wao wako wapi? Gizani, lakini hawajui. Lakini wangesoma nyaraka hizi wangepata kuelewa na kujua. Ndio maana hebu nikuulize, wewe uko nuruni, uko gizani? Ah? Uko nuruni, wewe huna bifu na mtu? Kwa una kisasi na mtu? Humchukii mtu? Amesema kuwa kama unajiona uko nuruni lakini unamchukia mtu mwingine, basi wewe upo gizani. Hebu pata picha. Basi asilimia kubwa ya watu wanayemjua Kristo wako gizani. Kwa sababu gani? Wanao chuki binafsi, wanao chuki na majirani, wanao chuki na wajomba zao na mashangazi zao, wakiwaita wachawi na kuwa na kisasi nao. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna. Umesikia? Anayependa ndugu yake anakaa katika nuru. Na ndugu yako ni nani? Mtu yeyote aliyefanywa na Bwana ni ndugu yako. Maana imeandikwa Mungu akasema atatumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai, naye akafanya mume na mke. Hebu pata picha kuwa mimi na wewe ni watoto wa Adamu. Wewe na yule unayemchukia yule ni mtoto wa Adamu. Bila shaka wewe na yule ni damu. Umeona, inawezekana wewe unamchukia ndugu zako, lakini umesikia anasema kuwa tena hajui aelekea hapo. Wengi hawajui kama wamo gizani kwa sababu hawajafundishwa neno la Mungu la kweli.
wangekundisha neno la Mungu na kweli bila shaka, wangejua ya kuwa kuchukia ndugu yako, hiyo unafanya uwe gizani moja kwa moja. Na mara nyingi watu wengi majina yao yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini walipoendelea kufanya mabaya, majina yao yameshafutwa kwenye uzima, kitabu cha uzima ipo kwenye kitabu cha mauti. Ehe. Watoto wadogo wanasamehewa kwa ajili ya jina lake. Ina maana wale watu ambao bado hawajafahamu kweli. Wacha nikupe mfano. Wana wa Israeli walipotoka Misri, Bwana alichukuliana na wao vizuri tu, maana si walikuwa wachanga, walikuwa mjui Mungu. Baba zao waliokuwa wanajua Mungu walishakufa, na kisha wakazaliwa katika mateso, wakakuwa pasipo kujua Mungu, wakasikia tu Mungu wa baba yao lakini hawakumjua. Mungu alipowaendea kupitia Musa, bila shaka Mungu akawatoa pale Misri, akavusha bahari ya Shamu. Mungu akaenda nao mpaka wapi? Akaenda nao mpaka mlima Sinai. Alipofika mlima Sinai, akaimarisha ile agano aliyofanya na Ibrahimu. Kilichofuata ni nini? Mungu akawapa sheria. Kumbuka ya kuwa Mungu akatoa mwongozo wa kujengwa hema makutano, akatoa mwongozo wa kuchonwa vazi la kuhani, zile sadaka. Mwaka mzima walikuwa wanafanya nini? Wanafundishwa, ukifanya hii mbaya utakufa, ukifanya hii mbaya itakuwa, ukifanya hii fanya hivi. Baada ya mwaka wa pili ikapigwa ile baragumu, tayari watu wakahesabiwa. Kitabu cha Hesabu inapoanza wanatoka. Mungu akajua watu hao wameshafundishwa, wamekuwa kiroho. Wakina Kora wakajaribu kujidai ni watoto wachanga, wakakatiliwa mbali, maana sheria ikaanza kuchukua mkondo wake, maana sasa walishakuwa kiroho. Ndio maana hawa bado ni watoto wachanga wa kiroho. Bila shaka anawaandikia akiwaambia, wakitenda dhambi wanaye muombezi wao anayeombea kutoka kwa Baba, ambao ni Kristo, atachukuliana na wao, maana bado ni wachanga. Lakini akikua, akamwambia Petro, ulipokuwa mdogo ulikuwa unajifunga na kujipeleka utakako, lakini utakapokuwa mzee utafungwa na kupelekwa siko taka. Na kwa kusema hivyo, akawa amemuonyesha mauti atakaye kufa ya kumtukuza Bwana. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya mali, bila shaka uzima, mtu akipenda baba, dunia. Bila shaka watu wengi hawajui. Tunapoongea ili neno dunia, wewe unaielewaje dunia? Umejua kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvichua ili tuweze kujua vizuri. Unapoongea dunia, ya kuwa mtu akipenda dunia, dunia inachukuliwa katika nyanja tofauti tofauti. Katika nyanja ya elimu, nyanja ya siasa, nyanja ya elimu, nyanja ya kifamilia, nyanja ya hata mali, kazi. So watu wa Mungu, unapofanya kazi, unafanya kazi kwa lengo ipi? Siasa je, unafanya kwa lengo gani? Mambo ya dunia, watu wa Mungu, lazima tujiadhari. Na maana mambo ya dunia utakayopenda, huwezi hata kupenda nini ukapenda Mungu. Na siku zote mtu anayejihusisha na mambo ya dunia tayari alikuwa anaongea na watu waliokuwa kipindicho, na mambo ya dunia iliyokuwa naongelewa ni mambo ya maarifa. Watu wa Mungu, watu wanasoma, wengi wamekuwa kisoma, lakini kusoma kwao imewafanya wampinge Mungu. Kuna watu wamesoma, wamepata degree zao, ma PhD zao, lakini wanapinga, wanasema Mungu hayupo. Kuna wanayepinga. So walikuwepo watu wenye elimu, lakini ambao wameongozwa na unostiki. Unostiki, kama nilivyokuambia, kuwa ni ujuzi.
neno la Kigiriki ambao maana yake gnosis ambayo ni ujuzi. Sasa hivi je? Sasa hivi elimu imekuwa juu kuliko kipindi kile. Na watu wengi wanayefundisha makanisani wanachukua Biblia kama ilivyo, wanachanganya na akili ya duniani. Ndio maana watu wa Mungu hapana muongozo wa Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu jihadhari sana na dunia. Dunia na mambo yake. Hata muziki. Umejua muziki ni sehemu ya dunia. Bila shaka tucheze hata pa kanisani. Lakini watu wa Mungu, pasipo kuwepo na tofauti, utachangana kanisani sasa hivi. Lazima iwepo tofauti. Kuna wakati mwingine watu wanaimba, lakini uimbaji ni kana kwamba ni ya dunia. Ukiona wanapocheza, yani mtu anacheza kama yani yanayechezwa kwenye bar, yanayechezwa kwenye kumbi ndio yanayechezwa makanisani. Na ndio maana sasa hivi makanisa yamefanya uimbaji heti tunaendana na mambo ya kisasa. Je, kuna mambo ya kisasa kwenye nani ya Mungu? Mtu anachukua biti ya mwanamuziki fulani wa dunia alafu naye anaruka nayo madhabahuni. Mtu akisikia hiyo biti inampeleka mbali, anarudi kwenye zile enzi zake. So anaondoka miondoko gani? Anaondoka miondoko ile ya zamani. Maana ile biti anakumbuka jinsi ilivyokuwa inamchengua. Je, hajarudi duniani hapo? Hajarudi katika mataifa? Ndio maana watu wa Mungu, lazima tujiadhari na mambo. Hata wewe kama bado unawekaga zile nyimbo za zamani za dunia ulizokuwa unazipenda zile, kumbuka ya kuwa anayependa dunia huyo hawezi kuwa rafiki wa nani. Lakini lazima tupende yaliyopo ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo madogo madogo ambao usipokuwa makini yanakurudisha katika hali ya zamani. Na watu wa Mungu, kuna njia nyingi sana za kupenda dunia. Hata kupenda anasa, hata kupenda fedha. Sura 16. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima vitokana na baba, bali vitokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaje, hata sasa mpinga umesikia Kristo. Anaongea na watoto, na maana watu hao walikuwa bado ni wachanga. Kumbuka watu kama wao walikuwepo. Kwa nini asiwaite wachanga? Pamoja alikuwa ni mzee, lakini kumbuka alikuwa amekuwa sana kiroho. So anawaambia watu hao kuhusu ya kuwa ni nyakati za mwisho na mpinga Kristo ameshakuwepo. Watu wa Mungu, ninasema hivi, ukisoma nyaraka hizi yanahusu kabisa maisha ya watu. Na nyaraka inasisitiza sana utakatifu. Watu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho kinaweza kufanya uwe rafiki wa Mungu ni utakatifu. Na Mungu anafanya kazi na mtu aliye mtakatifu. Usipokuwa mtakatifu, watu wa Mungu, Mungu hawezi akakupenda kama. Hebu tusikie nawaeleza nini watoto wachanga huyu mzee. Kwa sababu hiyo utajua kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari wa 19. Walitoka kwetu lakini hawakuwa kwetu, maana kama angalikuwa kwetu angalikaa pamoja nasi. Umeona? Lakini hao wabaya hao hawatoki mbali. Hao wapinga Kristo hawatoki mbali. Hao wanaepinga injili hawatoki mbali. Wanatoka wapi? Watu wa Mungu, mabaya yapo ndani ya kanisa. Kama kuna watu wanayeharibu falme wa Mungu, wapo makanisani. Wapo kwenye mwili wa Kristo. Kama unajua ukweli alafu fundishi ukweli, je, wewe ni wa ukweli? Kila mtu anayejua ukweli na huo ukweli ukamweka huru, anahitaji na hiyo nuru awafunulie wengine pia, iangaze katika maisha yao.
Ndiyo maana Mungu anakufunulia ujue mambo mapya. Na haya mambo unavyojua na wewe ya kubadilisha maisha yako, alafu kisha na uongozi wengine pia wabadilishe. Lakini sasa kama wewe unapinga, lakini walitoka hiyo wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Sikuandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwajua tena kwamba hapana uongo wote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Umeona sasa, akasema kabisa ya kuwa ni nani anayekana ya kuwa Yesu ni nani? Kristo. Ukishapinga tu Yesu sio mwana wa Mungu, umeshapinga Kristo. Usapinga Kristo. Na bila shaka tunao makanisani, tunao kwetu, tunatuzunguka. Anayepinga kuwa Yesu hakuwa mwanadamu, Yesu hakuwa mwana wa Mungu. Mwingine anasema kuwa Mungu hakuzaa. Mwingine anasema kuwa kwa mwanadamu bwana. Hakuwa mwanadamu wakati kuna udhibitisho. Hata vitabu vya kihistoria vimedhibitisha. Hebu tuendelee tuone hawa pinga Kristo, tuanze kuwanyoshea kidole mapema. Mstari wa 23. Kila mkanaye mwana hanaye baba. Akijie mwana anaye baba pia. Ninyi basi hilo mlolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya mwana na ndani ya baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yani uzima milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Wala hamna haja mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha, kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa mwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kama mkijua kuwa yeye ni mwenye haki, jueni kuwa kila tendaye haki amezaliwa na yeye. Anasema ya kuwa asiyekuwa na mwana huyo hana baba. Watu wa Mungu, unapokuwa na Kristo bila shaka unakuwa na baba, kwa sababu akasema, akamwambia Filipo ya kuwa, Filipo, unaniuliza baba siku zote, mimi niko pamoja nanyi, usinitambue? Watu wa Mungu, unasema hivi, anasema ya kuwa watoto wadogo, lakini wawe nini? Wawe makini, maana umakini wao ni Roho Mtakatifu ambayo iko ndani yao, bila shaka itawafunulia na kuyajua yasiyokuwa ya kweli. Bila shaka mtu wa Mungu, utajuaje neno la Mungu ni kweli? Ni pale ambapo utatumia kipimo cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kupambanua akasema kabisa hii ni ya kweli, sio ya kweli. So kupitia Roho Mtakatifu utajua pinga Kristo. Watu wa Mungu, kama mtu anafundisha ukweli, moyo wako utapata amani. Lakini kama mtu anafundisha mambo sio ya ukweli, moyo wako wenyewe itakataa. Nini? Roho Mtakatifu hawezi akakubali. Watu wa Mungu, je, wewe umepakwa mafuta? Kwa nini akatuma kupakwa mafuta? Kupakwa mafuta ilikuwa ni neno ambayo maana yake ni kuwekewa mkono na kujazwa Roho Mtakatifu. Nilikuambia mafuta ilikuwa ni ishara ya nini? Ishara ya Roho, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kumbuka, watu wengi walikuwa ni Wayahudi ambao waliokoka na wakawa wametawanyika. So bila shaka kuhusu swala la kupakwa mafuta, wao walikuwa naijua. Lakini sasa katika lugha ya Agano Jipya ilikuwa ni kujazwa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ehe. Sura ya 3. Tazameni ni pendo namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa
au kumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua kuwa atakapodhihirishwa. Ingawa ni wana wa Mungu lakini bado hajafanya nini? Yes, kama ni kazi bado uko kwenye probation period. Ina maana bado unafanya kibarua, hujaajiriwa moja kwa moja. Ndio maana pamoja ni sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa ufalme, lakini bado haijawa timilifu. Lazima tukaze mwendo. Yesu akasema kuwa watakayevumilia mpaka mwisho wao ndio watakayefanya nini? Watakayeokolewa. Watu wa Mungu, andiko hili linapotosha watu wengi. Kuokolewa inaongelea hapo sio eti ndio utapata wokovu. Kuokolewa hiyo ni kuokolewa na ile moto wa jehanamu, kuokolewa na ile hukumu, kuokolewa na ile mabaya yaliyopangwa kwa watu waliotenda mabaya. Atakayevumilia mpaka mwisho atasaidiwa, wala mabaya hayatampata. So tunasubiria udhihirisho ya wana wetu. Yesu alikuja akakaa hapa duniani, hakika yake alipokamilisha kazi aliyetumiwa, basi akadhibitika kwa kupewa nini? Mamlaka yote. Kumbuka Yesu alipoenda juu na kurudi, siku ya 40 alipokuwa na paa juu akasema, mamlaka yote nimepewa mimi ya mbinguni, duniani na kuzimu. So na hiyo mamlaka na sisi tunayo tukiwa na Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mamlaka ndio inayotenda maajabu. Hiyo mamlaka ndio inayeponya. Hiyo mamlaka ndio inayefukuza mashetani. Hiyo mamlaka ndio inayechukia dhambi. Hiyo mamlaka ndio inayefundisha ukweli wa Kristo. Mstari wa 3. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Umeona, kila atendaye dhambi afanya uasi. Maana dhambi ni uasi. Uasi ilianzia wapi? Dhambi asili yake ni wapi? Nilikuambia dhambi asili yake ilikuwa ni mbinguni. Na uasi ndio ulieleta dhambi. Kama unavyojua, Mungu aliumba malaika wakiwa wakamilifu. Na watu wa Mungu akaumba malaika mkuu Mikaeli, akaumba malaika Gabrieli, akaumba na malaika ngazi tofauti tofauti, akaumba ngazi ya makerubi. Na huyu Lucifer alikuwa ni shetani, alikuwa ni malaika lakini ngazi ya kerubi ama makerubi. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 12 inasema kuwa, ewe kerubi ufunikae, ulikuwa kwenye bustani ya Edeni. Umeona sasa kinachofuata ni nini? Mungu alipowaumba walikuwa kamilifu, na kila malaika aliwajibika katika nafasi yake. Ndiyo maana tutakapoenda kwenye kitabu cha Yuda tunaona ya kuwa ile mstari wa 6 inasema kuwa, na wale malaika walioacha enzi yao binguni, Bwana aliwatupa nje ya binguni hadi chini. So watu wa Mungu, pata picha kuwa Mungu akuumba malaika mwenye mabaya. Aliumba malaika wote wazuri. Lakini huyu Lucifer alikuwa ni kerubi afunikae, naye alikuwa anaongoza sifa. Na sifa zilikuwa zinaongozwa pale kwenye hekalo la binguni. Kwa lugha nyingine, yeye alikuwa ni mwakilishi ya makwani. Ina maana yeye ndio aliyekuwa anazipeleka zile sifa za mbele za Bwana. Maana kumbuka kuwa kusifu ni ibada tosha. Kumbuka kuwa ni matoleo kabisa. Na tuliona kuwa makwani ndio aliyekuwa wanatoa matoleo na kupeleka mbele za Bwana. Yesu akafanyika kuwa ni kuhani ili azipeleke nini? Azipeleke hoja zetu mbele za Bwana. Ndio maana huyu muombezi wetu ambao Yohana amesema yeye utuombea kwa Bwana. Na huyu Lucifer alivyoasi, akaamua kudanganya theluthi moja ya nyota ya binguni, wakamfuata. Naye alivyotamani zile sifa zimuendee yeye, aliasi. Alivyoasi, basi akatupwa nje ya binguni. So asili ya dhambi ilikuwa ni nini? Uasi. Atendaye dhambi atenda nini? Uasi. Maana dhambi ni
uwasi. So asili ya dhambi ilikuwa ni uwasi wa binguni. Mtu wa Mungu, dhambi haikuanza duniani. Dhambi ilianza binguni, lakini ikaja aliyeianzisha binguni akaja akaileta kwenye bustani ya Eden, lakini ilikuja kushindwa kwenye bustani ya Getsemani. Sema ilikuja kushindwa. Ilikuja kushindwa kwenye bustani. Kwenye bustani ya Getsemani. Ya Getsemani. Umeona sasa, ilishindwa kwenye bustani ya Getsemani. Wapi? Yesu alipoomba mpaka akatokwa na matone ya damu. Kumbuka ya kuwa pale aliusikia uzito ule wa kubeba ile dhambi. Ndio maana hebu pata picha ya kuwa akaomba kwanza ya kuwa, Baba, ikiwezekana kikombe hicho kiniepuke, lakini sivyo nipendavyo, bali mapenzi yako yatimie. Pale pale alivyokuwa naomba, basi mzigo ulikuwa mzito mpaka damu, jasho ikageuka na kuwa nini? Damu. So pale ndipo Yesu alishinda. Maana pale, je, angengangania kikombe kile kimuepuke, pangekuwa na ushindi tena? Ushindi ukapatikana na ukombozi pale pale katika bustani ya Getsemani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kusulubiwa hizi zilikuwa sasa ni kutimiza tu, lakini kazi ilikuwepo pale kwenye bustani ya Getsemani. Maana ilitakiwa ianze kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa maombi, kisha kuja kutimilika katika ulimwengu wa ndio maana watu, mambo ya ulimwengu wa kawaida tunayashinda katika ulimwengu wa kiroho. Kumbuka ya kuwa mwanadamu alitenda dhambi kabisa kwenye ulimwengu wa kawaida pale kwenye bustani ya Eden kwa kudanganywa na aliyeanzisha dhambi kule binguni. Sasa bila shaka ilishindwa kupitia maombi kabla hajadhirika kimwili. Ndio maana watu wa Mungu, usipigane vita kimwili, pigana vita kiroho. Ndio maana imeandikwa kuwa vita sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mapepo mabaya na katika ulimwengu usiofanya nini? Usioonekana, alafu unakabili ulimwengu unayefanya nini? Unayeonekana. Ehe. Mstari wa 5. Nanyi mnajua kuwa yeye aliyedhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake atendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki na haki kama yeye alivyo. Bila shaka anasema ya kuwa anayekaa ndani ya Yesu ana dhambi. Maana kila atendaye dhambi ni wa shetani. Ndio maana anasema hivyo watu wa Mungu. Mimi bado sikubali. Mimi nikikuona kama unanena kama chirani, lakini huku bado mzinzi, mimi nasema huyu ni wa shetani tu. Haijalishi. Hata kama unabandika mikono juu ya watu wanadondoka chini chale, lakini bado ni mzinzi, tunafanya uzinzi. Mimi najua tu huyu ni wa shetani. Ndio maana watu wa Mungu, usibebwe na miujiza. Bebwa na neno la Mungu. Maana aliyepo ndani ya ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Ina maana aliyepo ndani ya neno. Ndio maana mimi nafundisha watu sana neno ili watu wakae ndani ya neno. Unapokaa ndani ya neno, basi neno linakuongoza, neno linakupa ushindi. Neno linapojaa ndani yako, hata dhambi inakukimbia. Yesu alishinda kupitia neno liyejaa ndani yake. Watu wa Mungu, hatumshindi shetani kwa sababu tuna upako wewe. Yesu amejaa Roho Mtakatifu, ametoka pale kubatizwa, tayari Roho ya Bwana ameshuka juu yake, anapanda kutoka mto Yordani, na tayari anabebwa, anapelekwa kule nyikani kujaribiwa. Anajaribiwa, yani kule kwanza kajajaribiwa, pata picha ya kuwa anafunga na kuomba siku 40. Amejaa Roho Mtakatifu, ana upako wa kumwaga. Shetani anamwendea, mwambie, Bwana, kama wewe ni mwana wa Mungu. Shetani aogopi upako. Shetani anaogopa neno la Mungu. Ndio maana kama kuna sehemu ambayo shetani anatazama kwa jicho la tofauti, ni sehemu ya neno. Ndio maana umeona hata wanaochapisha Biblia, wanapindisha Biblia. Shetani anajua akipindisha Biblia, ni nani atakayeinuka na kuanza kuongoza watu kwenye ya kuwa Biblia hii? Kwa nini waipunguze? Kwa nini siwe na iwe na taarifa kwenye kila ujumbe? Hii yote ni mipango ya shetani. Maana shetani, kama kuna sehemu utakaye mshinda ni neno. Yesu alimshindaje? Sio kwa upako. Ilitakiwa basi upako ule shetani adondoke, aondoke, apotee.
Lakini shetani bado anambeba. Twezetu bado usinichezee. Huko kwenye mayangu. Anapelekwa juu ya mlima. Lakini akapewa neno la Mungu. Akapewa maandiko. Aliposema habari za chakula akaambiwa subiri. Mwanadamu aishi kwa mkate, bali kwa kila neno kutoka wapi? Kwenye kinywa cha Bwana. Bila shaka Yesu alitaka kumwambia kuwa ulimdanganya mwanadamu kupitia mkate, kupitia chakula. Lakini na mimi ninakushinda kupitia nini? Ushindi wa kwanza ulikuwa kupitia chakula. Na watu wa Mungu, furahi sana ulapo neno la Mungu, maana ni chakula cha kiroho. Uwe rafiki wa kula chakula cha kiroho. Neno la Mungu ni nini? Chakula cha kiroho. Ndio maana akamjibu ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate wa bareza. Anaishi kwa mkate wa kutoka mbinguni. Anaishi kwa chakula cha mbinguni ambao ni neno la Mungu. Hebu tuende. Mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa ibilisi nao. Mtu yote asiyetenda haki. Umeona, watoto wa Mungu ni dhahiri. Watu wa Mungu, hii lazima upate picha. Watoto wa Mungu ni dhahiri na wa shetani ni dhahiri. Lakini atendaye dhambi sio wa Mungu. Ni wa nini? Ni wa shetani. Ndio maana watu wa Mungu. Mimi kujua neno la Mungu inakufanya ujue mambo mengi. Usibishane na mtu. Wao kila mtu anatenda mabaya. Kachungaji alafu kana poromosha matusi bwana. Kana poromosha. Yaani wewe usibishane naye. Jua tu ya kuwa atendaye dhambi sio wa nani? Ni wa nani? Kama ni wa shetani, basi anajenga ufalme wa baba yake shetani. Usishindane naye. Bali kaa katika neno. Utakapokaa katika neno, utaonyeshwa hayo. Ukishaonyeshwa, usishindane naye. Songa mbele, kaza mwendo, ukisubiria utimilifu wa kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Maana kila jambo na wakati wake. Mstari wa 11. Maana hii ndio habari mliyosikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamua ndugu yake, naye alimua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa ya haki. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu kuwachukia. Sisi tunajua kuwa tumepita toka mautini kuingia uzima. Umeona sasa? Nilikwambia nilivyofundisha kuhusu mbele. Niliposema ya kuwa shida ilikuwa kwenye jinsi ya mti ule ambao Adam alikula. Nikasema ya kuwa kwa nini Mungu alipanda bustani kule katika bustani ya Eden? Akamweka Adam pale. Kwa nini Mungu amwambia kwa Adam usile katika mti wa katikati ya bustani ya Eden? Kwani Mungu akuipanda? Watu Mungu, Mungu akupanda ule mti wa mema na mabaya. Mungu aliupanda, twende ukienda katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12, utaona jinsi Mungu alivyopanda. Akaumba mimea. Akafanya miti toao mbegu kwa jinsi miche kwa jinsi. Ina maana kama inatoa matunda mazuri ni mazuri. Kama ni mabaya ni mabaya, lakini Mungu akuumba inayetoa mabaya na mema. Ina maana adui shetani alinyemelea pale kwenye bustani ya Eden, kama unavyojua kuwa tangu mwanzo mabaya huwepo. Akaupanda ule. Napata picha kuwa alivyokula, walivyokula basi wakafukuzwa kutoka mbele za Bwana. Na kinachotokea ni nini? Matokeo ya kwanza, ile mbegu Adamu aliyekula ambayo ni kwa ya mema na mabaya, kilichofuata naye ndani yake katokea mema na mabaya. Ikatokea kwanza Kaini aliyekuwa shetani.
alafu kaje katokea Abili. So watu wa Mungu, shetani siku zote yeye uonea wivu anayetenda mema. Siku zote kazi ya magugu ni kuangamiza ngano. Ndio maana watu wa Mungu bila shaka watenda mabaya wote huwaza jinsi watakao angamiza wanayetenda mema. Ndio maana watu wa Mungu tunapata picha kuwa Kaini akuwa wa Mungu, alikuwa wa shetani kwa sababu kosa ilikuwa ni kula mti wa mema na mabaya. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila mshikia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kuwa kila muuaji hana uzima milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu. Kila achukia ndugu yake ni muuaji. Umeona ni muuaji kivipi? Tukirudi katika Injili na katika hotuba ya mlimani, Yesu akasema hata anayemfiolea ndugu yake inampasa nini? Kwa sababu dhambi huanzia ndani. Yesu katika kufundisha alileta suluhisho ya kuua. Umejua ukiweza kudhibiti kutoka ndani, yani zile hisia na mawazo mabaya, bila shaka uweze kufikia kuua mtu. Ndiyo maana anayechukia ni muuaji. Unayechukia tayari chuki na kupeleka mpaka kuanza kumuua mtu. Kabla hujamuua kimwili, tayari umeshamuua kiroho. Ndiyo maana anayechukia ndugu yake ni muuaji. Ukichukia, je, mchawi sio ndugu yako? Saa nyingine sasa taajabu kabisa, ni shangazi. Ni mjomba. Halafu namchukia. Alafu nataja kabisa na kuchukia kwa jina la Yesu. Wewe huwezi kumchukia kwa jina la Yesu. Unamchukia kwa jina la shetani wewe. Huwezi kumchukia kwa jina la Yesu na kuchukia kwa jina la Yesu. Wewe Yesu gani huyo unamchukia kwa jina la shetani? Na wewe ni wa shetani. Na hivi ndivyo tulivyofundishwa mabaya. Ashukuriwe Mungu maana hii nuru imetuangazia. Ashukuriwe Mungu ya kwa mimi naweza nikajua haya. Ninayo mzigo wa kuombea hao wabaya. Wapate kujua ukweli ili furaha yangu iwe timilifu. Nikiona mapenzi ya Mungu Baba yakitimia katika maisha ya watu. Mapenzi ya Mungu Baba ni kuona nini? Kuona wote wakifikia toba ya kweli. Ndio maana sitaacha kuomba mpaka nitakapoona wabaya wote wakimrudia Bwana. Hii ndio furaha yangu. Watu wa Mungu kama bado walikuwa na mtu namchukia kwa sababu alikutenda mabaya, ni saa ya kwanza kwenda kumpigia simu, kwenda kumtembelea, kwenda kumpelekea zawadi kemkem, kwenda kumnunulia hata chakula. Atashangaa. Atasema Yesu ni Bwana. Maana pamoja na wewe ulikuwa unamchukia, lakini wewe mwenyewe ulikuwa kaoga kupitiliza. Aliyekufundisha kuwachukia alikufundisha na kuwa mwoga. Ukimuona unamwachia njia, unapita huko. Hasa yeye umemfanya kuwa mwenye haki, imeandikwa mwenye haki wa Bwana ni majasiri kama simba. Wasiokuwa wa haki ukimbia hata pasipo kukimbizwa. Hasa wewe ndio mwenye haki, wewe ndio unayekula boda. Wewe ndio mwenye haki, wewe ndio unayelala yombo vituka. Wewe ndio mwenye haki, wewe ndio unayelala mbele ya safari. Wewe ndio mwenye haki, wewe ndio unayejificha. Wewe ndio mwenye haki, wewe ndio unayefunga bakuli useni. Ongea, salimia watu Bwana. Aliyepo ndani yako je sio mkuu? Mkuu. Sema aliyepo ndani yangu ni mkuu. Aliyepo ndani yangu ni mkuu. Kuliko aliyepo duniani. Kuliko aliyepo. Hebu nikuulize. Aliyepo ndani ya mchawi na aliyepo ndani yako yupi mkuu? Mbona unamuogopa mchawi unakimbia? Siku hizi umuogopi. Siku hizi muogopi? Una uhakika? Uli boda? Sili boda, matokeo yake nikimsalimia anakaa chiva, lakini anaanza wewe mbona unisalimia ni kama ananifuatafuata, na mimi darasa nini kusalimia? Yaani wewe ndio mpate. Yaani namfuata unamsalimia anakujibu au ukimpa mkono unaganda hivi akupi. Ni wewe kwani wewe? Hayo sasa imegeuka sasa, maana waliyekuwa anatoa mkono na kutoa ni wewe. Wewe ulikuwa ukipewa mkono na kukimbia. Sasa nashangaa sasa hivi leo ndio unapelekea mkono.
unakuta anataka kupe au anakupita kuna siku anipita katika wote yani mpaka nikasai au wengine sio mimi. So watu wa Mungu umeona hayo ndio yanayofanyika kwa Wakristo. Inafanyikaje? Jirani anapompa Mkristo mkono wake na huyu jirani tayari huyu Mkristo anajua kama yani ni mchawi. Akisalimiwa na huyu aliyeokoka anakimbia. Akipewa mkono anakataa maana kaambiwa mkono wake utachukuliwa. Lakini watu wa Mungu hayo yanatakiwa si ndio tufanye ndio maana watu wengi wamewapa watoto wa shetani nafasi. Mpe mkono wako msalimie. Mwambie njoo tule Bwana. Njoo tule Bwana kwa Yesu Bwana tuna upendo. Mnunulie kalanji. Ale. Kalanji ale. Ashangae mmemnunulia kuku. Atafune kuku. Mwambie leta na jibisi kubwa. Anywe. Kwa Swahili wanasema adui yako muombe njaa. Mimi nasema adui wako mpe chakula ale, ashibe alale. Hawezi hata kawa akawaza wewe uko wapi? Hata kwa ameshiba amelala fofofo. Adui wako simuombe njaa. Adui wako muombe shibe. Hakishiba hujui kama shibe mwana malaria. Ashibe kupeteleza. Amekaa pale kwenye kideo ameshachapa usingizi akiamka asubuhi saa 12 anasema yeye nimechelewa kwenda kwenye mzigo. Tuombe mema. Muombe shibe. Mimi nilishaga badilisha mambo. Sasa hivi wabaya wote mimi ndio nawaendea. Wabaya wote mimi ndio nawaendea. Yaani sasa hivi mimi nawaendea. Ninapoendea wanakuwa wadogo. Kama Pilton, mimi zamani nilikuwa nakuwa mdogo. Ukiona mbaya wako nataka tu ujifiche ili kitu apite. Unagawa wengine wana assume. Anakuwa anasema hey, Wakristo wenyewe wanakimbia. Wanatukimbiaje? Usikimbie, usiogope. Wewe ndio mwana wa Mungu ambaye ni jasiri kama simba. Maliza niombe. Sura 17. Lakini mtu akiwa na riziki, mstari wa 17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akimwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaje ndani yake? Bila shaka watu wa Mungu, unayo kitu, jirani yako ana kitu ama ndugu yako. Usizuie. Nunulie unga koroge uji. Nunulie sukari anywe chai. Na huo ndio upendo timilifu. Lakini kumbuka kila kitu na kiasi yake. Isiwe too much. Ikiwa too much haistahili. Kila kitu na kiasi. Kuna wakati mwingine sasa ndugu anaweza kawa amejenga na kibanda kwako sasa. Hatoweki. Hakauki. Anakuwa kama mvua ya masika. Kila siku. Mstari wa 18. Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Naye anajua yote. Wapenzi mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Moyo wako usipokuhukumu una ujasiri mbele za Bwana. Watu wa Mungu bila shaka wewe uliookoka unapotaka kutenda jambo kama ni jambo baya bila shaka utasikia ukihukumiwa. Unakatazwa. Hakuna mtu atakayetenda dhambi ameokoka pasipo kujua. Lazima ujue. Na unapotaka kutenda mema pia utajua. Ndio maana watu wa Mungu tujifunze kuelewa mtu wa ndani. Anajua kinachostahili kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sura 22. Na hii ndio amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Na lolote mstari 22. Na lolote tuombalo tulipokea kwake kwa kuwa tushika amri zake na kuyatenda apendezao machoni pake. Na hii ndio amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye yake azishikaye amri zake ukaa ndani yake yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua kuwa nakaa ndani yetu kwa huyo roho aliyetupa.
Basi watu wa Mungu, tumefikia sura ya tatu mimi na